saw Zacchaeus on the tree, wakati Zacchaeus alipajilia muti, he said upon him, akamwambia, come down the tree, wagilia muti. What does this tell us? When Jesus saw Zacchaeus on the tree, wakati Zacchaeus anapajilia muti, endelea tu. Hii biashara huko, wakati biashara usiende mchezo. Basi kwa nini? Zacchaeus anashukia muti. I was very shocked. Ni kwa nini sasa unaona? Na bone kuna harufu ya pombe. All of a sudden, Jesus appeared. To see the word of the day. Alafu sasa tumetubikia kutazama neno la leo. You know, through these COVID issues, unaona ndani ya hii COVID. Good after breakfast, madugu na ladies and gentlemen. Asubuhi kitubikia ndani ya mchana ni after breakfast.